Aikari aya aria moi mũgũnda wa Kimugandura wodi ya Segera County ni ya Laikipia ni kuo mũciĩ merumite kenyate matigũthama kuma mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 15. Marauga aria maramahamũrithia ni andũ 37 aria marauga nĩo ene ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩothe matirĩ moka mũgũnda-inĩ ũyũ. Maugete thirikari ikoretwe kimakira mathukuru demu ona mathibitari kuonania uyo dwari mugunda wa andu kiumbe uguo ni mufango uriku wa kumaigata kuma mugunda-ini uyo makiongerera ati ni kuo maturite na maithe mao mathiketwo okuu. Kuja kukatakata area hii kupitisha survey kutumia jina ya serikali kusema DC ametuma haja angalia population ya watu iko hapa wakatiwe mashamba. Tukawana tu malaini yakiwekwa. Lakini baada ya siku kidogo tulikuja kukundua kweli watafeli ndiye anakuja kujikatia mashamba hapa. Na kwa hii ardhi tuko na shule 7. Tuko na ECD 5 na primary 2. Na tuko na population shule hizo zote ina handle more than 1200 students. Yo. Nashangaa ni watu 36 wamesaa watu 1200. Mimi nimeoa hapa nikasaa watoto na bado mimi naishi hapa sasa. Alafu mtu anakuja kusema ati hapa ni kwetu. Na jenga nyumba yake hapa alafu imebomolewa. Hatujaona nyumba hao watu ambao wanakuja kusema shamba ni yao. Hii shamba ni yetu na tuondoke hapa kamwe. Nari umaroli ya thirikari gũtuithania ngucanio no matana ingatwo makiuga aria marathugunda kumaingata ni maronekana ni mebangite na njĩra nene. Wamasai wa Kimugandura wameumia ananyang'anywa haki yao. Tuko na miaka 45. Miaka 45 hatuwezi kuondoka hapa. Tafadhalini tuwe na utulivu kwa sababu sisi ni viongozi. Tutaenda kusimama huko mbele. Tungangane kuongelesha hawa viongozi ili hiyo tarehe tupewe haki yetu sisi kama wana Makandura. Mugunda uyu utulite na ngucanio gatagati ga ikaria ya aria ni andu riri ciarithia na gikundi kia andu angi aria nao maugite magurire mugunda uyu miaka-ini ya 70. Girifo tera Inoro TV retwarekwa ni Waboi wa Masharia.